Sasa mimi nikashindwa huyu mtu na nikaona ni mtu yeye mzuri, hata ukimwona umuogopi. Ni hujai kisiwa kwa mkono. Sija kwanza na mtu mweupe amenikaribia na vile sasa rafiki yangu akaniambia Sheila una lolote, una lingine jipeane kwa polisi tu uende ukazalie Kenya. Sasa mimi basa hiyo imefika 8 months. Nimengangana na jaribu nafanya kazi, madamu alijua sasa niko na board. Juu unajua board inaenda ikiwa kubwa. Huyo mshosho akasema akiniuliza namwambia hii board ni ya Mkenya alikuja. Alikuwa bwanangu tukiwa Kenya akakuja Saudi lakini anafanya kazi Jeddah. Asante sana Sara kutukaribisha hapa kwako na kwenu. Lakini introduce tu ndio mtazamaji akujue before tuendelee na story. Kwa majina naitwa Sara Wanjiru. Na nimezaliwa huko Saidi za Nakuru na nika grow up huko, nikasoma shule inaitwa Rale Primary School na nikafika darasa la 8 na nilikuwa mtoto wa kwanza katika familia ya watoto 10. Sasa nilisoma nikamaliza 27 mara ya kwanza, alafu babangu akaniambia nirudie juu hakuwa na pesa ya kuweza kunipeleka secondary school. Sasa nimekaa home na watoto sasa mimi nimekuwa mama yao juu my mom alipass to 8. Vile nilirudi shule mamangu na yeye akapass. Sasa hiyo ilikuwa pigo kubwa sana kwangu juu mtoto wetu yule mdogo alikuwa 6 months. Sasa vile nikarudi hapo, since kurudi nikakaa home, nikawa kama mama wa watoto wengine wetu na nikalea huyu mtoto hadi nikaacha huko na mwaka na nusu. Juu babangu sasa amekosa kunipeleka secondary, hajanipeleka course. Yaani nikawa tu ni mtu mwenye ana anything. From there nikatoka nikaenda kazi ya house girl Nakuru, nikaacha watoto wetu. Hata huwa wanakumbuka sometime vile nilitoka home. Juu nilibeba tu manguo na makaratasi nikatoka juu hata wewe huwezi kaa nyumba, huwezi kaa home. Watoto ni 9 wako nyuma yako na mamako hayuko. Upelekwe secondary school na hakuna lolote, hakuna tumaini lolote la maisha, wewe umekaa tu hivyo. From there nikaenda kazi ya house girl, nikachukuliwa na mama, sikuwa ninajua, akanipeleka kwake. Vile alinipeleka kwake huyo mama alinitesa sana. Juu ni kama alijua niko na shida kulingana na vile anaona ninamfanyia kazi. Alafu anaona ninakula, mimi sijui kitoka home alikuwa ameniambia atanilipa 2,000. Sasa kutoka hapo vile 2,000 per month. Kutoka hapo sijui alifikiria aje. Vile nilifika kwake nikakaa 1 month, akasema tena ataanza kunilipa 15. Ni kama vile yani nilimfungukia roho kumuonyesha shida ya kwetu, akanichukulia advantage. Akaanza kunilipa 15. Hiyo 15 hakuwa inipea yote. Alinipeanga 500, sometime anipei, na nilikaa huko for 1 year. Nakaa huko na mtoto, wakipika chapo mimi naambiwa nikule moja. Nikikula lunch time wanasema sasa sitakula, mimi nitakula stew tupu. Sasa nikakaa huko, huyo sasa mwanaume mwenye alikuja, nikabidi sasa nikaona hii life imekuwa hard. Sasa hiyo 2012 hapo ndio nilipatana na baba mtoto wangu wa kwanza. Hata hatukudate. Nikienda church. Sasa kuna place nilikuwa nimebeba kadeni kwa kaduka fulani. Nilikuwa nimeenda kulipa hapo kadeni, hapo ndio alipata chance, akaniongelesha, akaniambia ataninunulia lunch. Na akaninunulia lunch. Akaniambia sasa juu kunanyesha na niko na gari tunaweza enda kwangu. Na mimi nikaingia, niliona ni mtu anakaa akona pesa. Ni mtu mwenye akona life. Sasa mimi nilimfuata tu hivyo. Sasa mimi tulienda na tukajifurahisha. Sasa alafu then after kukaa nikalala huko kwake tena 3 days, nikarudi kwa job. Kurudi nilikupe niko mjamzito. Sasa huyo mama akaniambia kwenye ulitoa mimba rudisha huko. Sasa mimi nikabidi nirudi. Sasa hapo niliolewa hivyo. Na ukaolewa. Na nikaolewa. Hatukuwa date, sikuwa mtu ati ni mtu anakaa aina gani, ni mtu wa aina gani, sikuwa jua. Sasa mimi kukaa na yeye nikajua nakula miraa.
Mimi nikamwambia usikurage hizi vitu, wachana nazo. Sasa kukaa tena ndio huyo anatumia kubero. Tena ninamwambia sasa nini, mimi najaribu tu, yani hizo vitu nazichukia kabisa. Kukaa ndio huyo tena pombe anatumia. Ikawa too much. Instead of mjisaidie, ni mtu wako na pesa, alikuwa na pesa. Instead mjisaidie, unaona pesa ni kuisha na huyu mtu anakuja kwa nyumba akiwa mlevi. Sasa vile tu mimi nikiongea, ile time mimi sijaongea kwa hiyo nyumba kuna amani, lakini ile time mimi namuuliza kuhusu pesa ama nimuulize kuhusu hizo vitu anatumia, amani inakosa kwa nyumba. Sasa ilifika mahali nikaweka kajob kadogo. Vile niliweka ako kajob, hata wenye tulikuwa na wao hapo walikuwa wanajua. Hiyo duka haikuwa hata na stoko. Kuna watu wanauzaga keki, kuna kijana fulani anauza keki na mwingine alikuwa butchery. Sasa unajua vile watu like hivi mtu anafanya kazi ukosagi ma colleagues huko, watu wanakuja. Akasema ati huyo kijana amekuwa rafiki yangu. Sasa kazi yake ni kunitusi, kuniita malaya. Na nikitu evidence ya kuwa nayo. Kulifanyika aje ukatoka kwa huyo bwana? Sasa vile alikuwa anaendelea tu kuliko yani doa ikue mzuri, ilikuwa inazidi tu kuharibika. Vile tu inaendelea inaharibika. Yeye ananichapa sana, alikuwa ananichapa. Anachukua hadi panga. Sijui hiyo panga alikuwa ameiweka ya nini, sijui ni ya kufika ama huku ni town huwezi sema ako na shamba. Hiyo panga alikuwa anaiweka chini ya kitanda. Nikimfanyia kitu kidogo, anachukua ni kunichapa. Vile yani mtu anasikia like utaki mambo ya bed ya mwanaume akiingia. Yeye ni kimunyima ni kunitusi tu, kuniambia ati ninalala na vijana, alikuwa anaita vihe. Na nichapa sana, ilifika mahali akanichapa hadi akanitoa hizi meno. Yeye ndiye alikungoa meno? Yeah, alinigonga sijui ama ni gumi ama ni nini. Kazi yake alikuwa ananiambia najua naweza kuua. Nikakaa huko, nikaanza kazi ya kuuza club. Juu sasa hiyo kazi ya kuuza club nilikuwa nalipwa 200. From there 200 per day. Per day. Sasa hiyo 200 niko na watoto juu kwa hiyo time nimetoka kwake na watoto. Mimi nikaona na ile club ninafanya alikuwa anakuja huko ana spend pesa. Juu alikuwa na pesa. Mimi nikaongea na yeye, nikamwambia achukue watoto. Ndio hapo nikamrudishia watoto. Akakaa na watoto wake. Sasa mimi hapo nikaona chance, nikapatana na kijana huko alikuwa anakuja kukunywa. Akatuambia yeye alikuwa saidi za Saudi na huko ni kama kucheza Kenya Charity. Tunaweza enda, tunaona mimi niko hard working. Tulikuwa na msichana mwingine tulikuwa tunaweza jaribu. Mimi nilikuwa nikamwambia mimi hasrongu nitalipwa, nitaenda huko. Tu mimi ile burden niko nayo, niko na burden ya watoto wa my mom na niko na burden yangu na watoto siwezi sema ati watakaa huko watakaa maisha mazuri. Na hapo ndipo nilienda Saudi. Akanionyesha na agent na tukaanza kuprocess na huyo msichana. Tukaprocess hiyo 2018 tukaprocess yote. Vile tuliprocess nikaenda huko sasa. Hakuna ubaya niliona. Mimi hata vile huyo baba mwenye alikuwa ameninunua kutoka Kenya alinikujia. Mimi niliona mtu mzuri, msafi kabisa, hata nilikuwa najiuliza mimi ndiye nitakuwa nikifua hizi nguo. Ala. Juu yani alikuwa msafi, ana smile tu. Ngoja kwanza, umesema aliyekununua. Kwani watu wananunuliwa wakienda Saudi? Uendagi bure, anatuma kwa agent yako pesa. Alafu anatumiwa picha za wasichana, alafu hizo picha anazichagua. Sasa vile atazichagua hapo ndipo ataona mwenye amemfurahisha. Sasa hao ndio walifurahishwa na mimi. Huyo carried na wakaninunua na familia yake. Familia yake ilikuwa ya watu 6. Yes. Unaweza jua alikununua pesa ngapi? Siwezi jua lakini ni more like almost like nasikianga yani nikisikia nikifanya ninasikia ni kutoka 1300. Nasikia hizo ndio wananunuaga huko. Sasa ukaingia kwa familia. Ulienda kufanya kazi gani? Vile nilienda huko, mimi akanikujia siku hiyo na passport yangu tena. Akanikujia kwa ofisi. Vile akaniuliza kama naogopa Mungu, nikamwambia naogopa Mungu. Alafu akachukua passport yangu akaniambia nibebe bagi, akanirusha kwa gari yake. Nikaenda hadi kwake, nikapata bibi na watoto 4. Hiyo time shoshu hakuwa hapo. Sasa mimi vile nilienda wakaniambia nifanye kazi. Mimi bibi akanipea towel, akanipea mafuta. Yaani niliona kitu sijawahi ona Kenya. Sikuwahi ona hivyo. Akanipea towel, akanipea mafuta na sabuni. Nikaoga na nikaonyeshwa room yangu. Sasa vile nikaulizwa kama niko na njaa, hiyo ofisi walikuwa wametupea food. Vile sasa nikawaambia mimi naweza lala. Nikalala.
Sasa the next day morning huyo bibi akaamka saa 3, tukaamka na yeye akaanza kunionyesha kazi ya nyumba. Tulikaa na yeye huko like 1 month. Vizuri, watu wazuri sana. Huyo bibi alikuwa mzuri. Yeye ananiongelesha na mikono na mimi namuongelea. Yeye asikii English na mimi sijui Kiarabu. Tukakaa. Sasa huyo mama mimi sikuiona ubaya wake. Juu unaona at first vile niliamka niliambiwa niende nikatengeneze breakfast. Tusijaiona huko. Na nikatengeneza na nikakunywa. Wao huko watengenezeagi kitu. Juu first ukienda huko sijui wanaonaga unakaa dhidi. Sijui wanakuonaga aje. Juu first unapewa hadi vitu zako. Lakini mimi kwangu as long ninakula sikuwa naona ubaya. Nimepewa place ya kulala, blanket, kila kitu kwa kitanda. Mimi niliona niko sawa. Nikakaa na vile nilikaa after tumekaa like 1 month. Anajaribu tu kunionyesha kazi. Mimi ni mtu hard working. Nikashika kazi ya nyumba. Sasa huyo mama hakuwa na ubaya na mimi. Juu Mwarabu asrongo umemfanyia kazi vizuri, yeye hanaga shida na wewe. Sasa ndukakaa ndio Muindonesia aliingia. Na shosho. Hao wa Indonesia wenye wanajua huko, wanajua ni watu walezi. Si watu wanapenda kazi. Sasa vile mimi yani alikuwa ananiumiza na kazi. Juu yeye anajua Kiarabu. Kwa hivyo hata madamu akikuja kutupigia kelele, kuna vile anamwambia na Kiarabu. Mwarabu anaanza kunichukia. Na mimi lakini Mwarabu alichunguza anaona mimi nafanya kazi. Sasa ili happen mimi yani nikaona nikaa nauliwa. Hii nyumba ni kubwa inafaa wasichana wawili. Ilikuwa inatoshana aje? Ni kubwa juu iko na sisi tulikuwa tunalala ghorofa ya 3 na wao Waarabu walikuwa wanalala ya katikati na chini peke yake kulikuwa na sitting room 4. What? Yes, juu na saa hizo hujahesabu choo, hujahesabu bathroom, hujahesabu hizi corridors, hujahesabu nje. Yani hiyo nyumba zao ni kubwa aje? Ni kubwa kabisa hiyo nyumba. Kwanza huyo mwenye alikuwa ameninunua nilisikia alikuwaga Minister of Education ya huko Saudi. Sasa alikuwa ni mtu akoyani na pesa. Na alikuwa tu familia si mbaya. Isipokuwa ni huyu Indonesia alianza kunichochea. Sasa alafu kuniachilia kazi. Mimi nakuta nafanya kazi excess. Mwarabu akienda kulala juu Arabu mchana wanakuwa usingizi. Huyo msichana yeye anaenda kwa simu yake. Sasa mimi kazi inaniua. Mwarabu akikuja kupiga kelele kwa nini kazi haijamaliziwa, yeye anaanza kuniingilia. Na ni yeye. Juu mimi sijui Kiarabu na nilikaa huko nikavumilia. Nikavumilia yoyote juu mimi bora ninalipwa na ninakula, ninaoga. Mimi na unajua wa Kenya sasa sisi ni watu hard working. Nikilinganisha sasa mashida za kwetu zenye nikiwa huko Saudi nimeweza kutatua. Sasa ninaweza kulipia watoto wangu school fees hata kama wako huku kwa baba yao. Na ni watoto home kwetu, watoto wetu ninawatumia kitu, wanakula. Yani maisha yao naona kama nimeyabadilisha. Mimi naona tu hiyo life ni poa kwangu. Ndio nilikaa hapo, nikakaa 1 year 1 month huko kwa hiyo nyumba. Sasa mimi nikaona huyu Muindonesia vile imefika tunazoeana. Anaona madamu anafika, anakimbia anachukua kasufuria anajiwekesha hapo kwa sink. Anajifanya vile yeye anafanya kazi. Good girl. Good girl. Good girl. Good girl. Tulikuwa tumefika wapi? Anachukua sufuria moja akijua madamu wako karibu kukuja. Alafu after anaanza kujifanya ameosa, lakini mimi nimesugua hizi zote. Mimi yani ilinifika mahali unajua kila kitu inakuwa na mwisho. Nikaona mimi hii sitaendelea. Madamu haelewi ni mimi nafanya hii kazi yote. Haniongezei, huyu mtu analipwa pesa mingi, liali yake ni mingi kuliko yangu. Jumii yangu ilikuwa just only 800 na yake ilikuwa 1200. Sasa unaona mimi hata kama kwao hiyo pesa ya kwetu ni mingi ukilinganisha na ile kazi unafanya kwa hiyo nyumba, inafaa basi mlipwe like the same. Job yenye unafanya hata ni mob. Mimi nikaona mtu atakuwa akituma pesa kwao ni kama ni mimi namfanyia kazi. Hapo ndipo nilipatana na wasichana walikuwa wanafanya kazi za kukemboi huko nje. Na sasa huyo msichana ndiye akani connect. Akaniambia kama ni hivyo unaweza kuja na ufanye kazi za huku nje na ulipwe pesa mzuri. Hata ukifinyiliwa unalipwa pesa mzuri. Nikamuuliza ni ngapi? Akaniambia huku utalipwa 200 riyal. Yani
2,000 za huko. Sasa unaona hizo pia nikafanya hesabu nikaona nimelipwa mara 2 Hiyo sasa ni per day ama ni per month? Per month. Akaniambia yes, utakomboa nyumba lakini huku tunakomboania nyumba sisi wa Kenya, tunakaa pamoja wa Kenya na wa Uganda. Sasa nikafanya job kwa nyumba na hapo ndipo nikakaa nje, nimekaa like 1 whole year nikiwa tu like no si date ama sifanye anything, mimi niko tu shughuli zangu za job za kijob. Hata wasichana wenye walikuwa mabishto wangu huko walikuwa wananijua Sheila Shi. Na hapo ndipo nilipatana na ni app ilikuwa imeandika Evermatch. Hiyo hapo mimi akili zangu zikaniambia download. Na mimi nikai download. Vile nili download ilianza kuniletea watu wa karibu. Watu wenye wako karibu, lakini sasa vile imeniuliza mimi ni mwanamke ama ni mwanaume, mimi nikasema ni mwanamke. Sasa ikaanza kuleta wanaume wenye wako karibu. Walikuwa wanaume wa kila aina, wa countries mingi. Sasa mimi hapo ndipo nilipatana sasa na baba mwenye sasa aliniweka mimba ya mtoto. From there sasa akanichat akaniambia hai, nikakaa nikarudisha nikamwambia hi tu. Akaniambia mimi naona uko close to me. Nikamwambia yes, mimi pia naona hivyo. Sasa hapo mimi tulichat, tukaanza usiku nikamaliza job, nikagoja nimalize job, sasa tukachat. Sasa hapo ndipo akaniambia yeye ametoka first, alikuwa kwanza amenidanganya. Akaniambia yeye ni Mkuwait, sijui yeye amekuja huko job. Mimi nikakubali, sijui ni aje ilinishika mimi, hata mimi huwa inanistua. Alafu vile sasa akanipigia video call, mimi sijui ama ni macho yangu ilivurutwa na yeye ama ni nini. Sasa tukaanza tukaongeaga. Sasa hapo akaniambia atakuja kunimeet. Mimi nikasema mtu atoke kwenye anatoka from nowhere kuja ni meet. Na juu vile mimi najua Saudi ni strict, lakini ukiwa nje sasa uoga inaachaga kuwa mingi. Mimi nikamwambia kuja unimeet. Na juu hii nyumba yenye ilikuwa kunaitwa Arimaria. Huko kulikuwa na Mfilipino. Mimi nikamwambia naye alikuwa na date Muhindi. Nikamuuliza huyo mtu anaweza kuja? Ameniambia ni Mwarabu wa Kuwait. Nikamwambia, akaniambia sijui lakini wacha tu tuone kama anaweza kuja. Mimi nikamwambia kama mimi kukaa si nimemtumia pia location. Akakuja akaniambia kwa out of the gate. Mimi nikabeba jibana nikaenda tukaonana na nikaona ni mtu mzuri. Sasa hapo mimi nilikuwa nafikiria hata ni mtu atanichukia. Sasa alinikisa hapa hivi kwa mkono. Nikashangaa sana. Ukaona mapenzi imeanza right away. Lakini sasa unaona tulikuwa tuna chat. Sasa mimi nikashindwa huyu mtu na nikaona ni mtu yeye mzuri, hata ukimwona umuogopi. Na hujawahi kisiwa kwa mkono. Kwanza na mtu mweupe amenikaribia na vile sasa yani unaona vile yani umeona vile nimetoka mbali yani. Mimi nikaona ni mzuri na akaenda. Next time akasema tena atakuja kuniletea present. Akakuja amebeba vitu zote za wanawake, chain nini. Alikuwa amebeba vitu. Akakuja kama amenipakia vizuri, ni watu yani aninunua na akaipaki vizuri, kitu sijawahi ona. Akaniletea. Wewe sasa hii imeenda hii. Sasa mimi nikamwamini. Sasa vile tunaongea akaniambia alikuwaga ameoa alafu wakafanya divorce na bibi yake. Of which ni kunidanganya, alikuwa ananidanganya lakini sikujua. Sasa nikaomba off kwa madamu wangu. Vile niliomba off tukaenda na tukaonana, akanionyesha apartment. Hiyo apartment haikuaga na vitu za mtoto, ni vitu tu za boy. Unaona huko hizo maguo za madhobu nini ameweka, ilikuwa apartment. Mimi na tukakaa huko, then tukaenda na huko desert, ni mtu anapenda mambo ya kwenda desert, tukatembea hizo ofisi ya siku 2. Mimi nikaona sasa ameshanirusha, amenishanibeba mind. Sasa tukakaa hivyo. Mimi ninaona sasa nikaa nimefika. Juu unaona sijafanya kitu ati naweza sema ni kitu mbaya. Na sasa unaona nimetoka kwa marriage yenye ilikuwa mbaya. Huku Kenya wanaume wenye ulikuwa unapatana na hakuna mwenye anakusaidia. Hakuna mtu ashawahi kufanyia yani kitu kama hiyo. Alafu umekutana na mtu amekukiss kwa mkono. Na ikaendelea tu. Sasa from that akakuja nikamwambia, kuna siku nikamwambia madamu wangu amegojeka kansa. Ameenda kufanyiwa operation na huku saidi za Amerika. Mimi nikamwambia ukuje uchukue salary yangu unitumie Kenya. Sasa nimeanza kumtrust.
From there akakuja na akachukua ile salary 2,000 na akanitumia Kenya. Hiyo kitu ilinistua sana kwanza. Juu yani umepata mtu umetrust hadi na pesa yako. Na nikaendelea. Sasa December hapo ndio. Sasa mlikuwa mnakutana? Sasa tumeanza na mkikutana. Sasa ile mara nyingine tulikutana, tunaona tumekutana mara 2 amekuja kazini. Hiyo mara nyingine nikienda off akanikujia, tukaenda kwake. Tukaenda tu tukajifurahisha na tukatumia protection. Na then mimi nikarudi job. After kurudi job tukakaa nikakaa bado tuna chat. Alikuwa tu mtu mzuri kabisa. Huwezi fikiria anaweza yani tani akue yani mtu sio trusted. Lakini aniambia ati ako na bibi ama aniambia like ananiambia sometime wako hata na auntie huko wanafanya job lakini wao ni watu wa kuwait. Sasa lakini hatukuwa plan kuongea mambo ya marriage ama nini. Hakuna kitu kama hiyo. Yeye mimi tu naona ni mtu mzuri juu yeye ananipenda na ananionyesha upendo. Sasa December hapo ndio tulionana naye bila protection. Na hapo vile tulionana bila protection, huyo mtu hapo ndio sasa nikaona tena nini imeanza kukatika. Ile relationship alikuwa nayo kubwa kuniongelesha mara mingi hawezi lala bila kuniongelesha. Sasa unajua huwezi shindwa mtu akianza kubadilika. Nikimuuliza anaanza kusema hapana mimi nimesema sitaki relationship. Mimi naona like sasa umeanza nini nimeanza kuchoka mimi hata nataka maisha yangu ya kukaa hivyo tu. Sitakagi hivyo mimi sitaki. Mimi na sikushughulika nikashindwa ni nini huyu mbaya na yeye. Mimi nikaachana naye na mimi bado sasa hiyo nilikuwa nimempenda kabisa. Juu unaona first ameniambia ana bibi alikuwa amefanya divorce. Yeye ni mtu mfanyikazi. Unaona tu vile hata anakuonyesha mapenzi. Unaona huyu ni mtu mwenye ako like willing ni mtu mwenye mnaweza ishi hata kama akwambie atakuoa. Sasa mimi nikakaa from there nikapata boru na si kujua. Mimi January nikaanza kugonjeka. Vile nimeanza kugonjeka February hapo ndipo nilienda hosi. Kwenda hosi kupimwa nikaambiwa niko na mimba ya miezi 3 na wiki moja. Yani ilikuwa kitu mbaya kwangu juu nilikaa kama mwenda wazimu na ni Saudi. Like sasa ni nini mbaya na mimi? Yani nikaanza kuregulate ni vitu. Yani nimeona nimekata dreams zangu. Sasa unaona vile nilienda huko Saudi. Huko ndio nimeona maisha yangu imesimama. Siwezi omba, siwezi tumiwa na mtu. Yani mwanaume azinitumia juu anisaidie. Ninajifanyia kazi napata pesa akili zangu yani nilijichukia nikajichukia ile ya kabisa. Nikaanza kuambia huyo daktari alikuwa wa India. Kaanza kumuuliza kama na vile wanaweza nitoa hiyo mimba. Hapo ndipo alisema hatuwezi kutoa huyo mtoto. Nikapigia mabeshte wangu wengine walikuwa wazuri walikuwa wananipenda wengine vile niliwaambia. Wengine wakanichukia. Wakasema ati ninafanya umalaya sijui. Lakini Mungu tu ndiye anajua. Yani mimi nikawa mtu stressed kabisa. Huko kwa country ya wenyewe huko unasikia vile kuko. Saudi mtu anaweza uliwa. Sasa unaona mmekosana na baba mtoto. Hiyo miezi yote umuongelesha hata yeye ajua amekataa kukuongelesha hata kwanza hata ashakublock. Sasa alafu tena ndio uko hapa. Mimi nikamtafuta, nikangangana kabisa. Nikaambia huyu Mfilipino alikuwa mzuri, anaitwa Lorina. Nikamwambia Lorina niko na board na sijui nitafanya nini. Lorina hata yeye alistuka, akaniambia yani mmependana na Talik. And then sasa ilifika hapo, Jumia hata tukimit na yeye sikuwa naambia Lorina ati what happened. Mimi namwambia tu ni mtu mzuri. Juu unajua pia wa Filipino ni watu wenye hawafanyagi vitu bila kuolewa na sitaki wanione kama mimi ni chipo. Sasa Lorina akastuka sana. Akaniambia tutaambia madam, nikamwambia madam tusimwambie. Hapo ndipo nikaambia msichana mwingine Mkenya. Alikuwa tunakaa na yeye. Akaniambia wewe usitoe boru Sheila. Hata kama kumehappen hivyo usitoe boru. Mimi sasa huyo daktari akaniambia kama ingekuwa boru ya weeks, hiyo tungekupea dawa itoke kama period. Lakini sasa huyu ni mtoto, hata tukishikwa tukikutoa hii boru tunafungwa ama tuuliwe. Sasa wewe jua tu vile utafanya. Uko married. Mimi nikamwambia hapana, huo nilimfungulia juu nilikuwa nataka anitoe hii boru. Nikamwambia mimi si uko married. Niko huku kazi, ni vile nimepatana na rafiki. Tukafanya urafiki. Hiyo mara nyingine hatukutumia protection lakini yeye alinionyesha ati ametoa hakunimwagilia hizo vitu. Daktari alinihurumia lakini hakuwa na anything. Akaniambia tu ile kitu utafanya utaendelea tu kukuja clinic tuangalie huyo mtoto. Nothing you can do.
ilikuwa inaitwa Safamaka. Na mimi nikaendelea tu kuja clinic. Vile nikakuja clinic, mimi bipa ikielekea 6 months, nimeng'ang'ana tu kutafuta huyu mwanaume. Hapo ndipo nilimpata tena kwa hapo. Nilienda tu kwa ile hapo. Bado walikuwa hapo. Nikaidownload, nikampata hapo. Sijui kama hiyo ilikuwa kazi yake ya kulana na wasichana weusi ama ilikuwa anawaonyesha na wapenda ama ilikuwa nini. Kwa bahati nzuri nikamtumia message na akaisoma. Akanitukusia, akaniambia hiyo mimba si yako, hii si yangu. Hiyo mimba usiniambie ni yangu. Hiyo mimba umeokota na huko. And sasa nikachanganyikiwa na akani block tena. Akakaa hivyo. Sasa mimba saa zile iko 7 tena nikamtafuta tena na simu. Hata watu wenye walikuwa gafu wasichana wananijua. Yani vile nimewapea namba ya huyo mtu, yani ni kama unapea huyu unamwambia muongeleshe, unapea huyu unamwambia muongeleshe, unapea huyu mwambie vile tu akijua ni mimi anani block. Sasa mimi nikajiuliza, mimi sikuwa nafanya umalaya, nilikuwa tu kwani sikuwa nafaa kupenda amani aje. Hapo akakuja tena 7 months akanipea 1000. Vile nilipea 1000. Hakuwa hata anataka tuonane. Hata huyo msichana alikuwa anajua. Kwanza aliniletea 500, akakaa tena akaniletea, nikamwambia nataka kwenda kliniki kutengenezesha mtoto na unaona siwezi fanya kazi sasa, unaona vile niko. Na nimekujaribu hizo miezi zote, unahepa. Ukikuja unahepa. Hapo ndipo sasa akanipea. After kukaa nikamwambia mimi nataka kwenda nyumbani kwetu. Sasa hapo tena akanipea 1000 ingine. Sasa hapo nikakaa. Hadi mimi nikaona huku sasa nitatesekea kabisa na mimba. Sifanyi kazi, huyu mwanaume hataki kunisaidia. Anani block. Yani nimekuwa hadi kichwa ni kama imekuwa chizi. Unajaribu kung'ang'ana na yeye. Sasa hiyo sijajua yeye ati ni wa Saudi. Nafikiria tu bado ni Mkuwait. Mimi sasa nikaona tu heri hakuna lingine. Wasichana wanazalianga huko, lakini mimi nitazalia huku nikiwa nani? Mimi nikaanza sasa kung'ang'ana, hapo ndipo nilijipeana kwa mapolisi. Rafiki yangu akaniambia, Sheila, una lolote, una lingine, jipeane kwa polisi tu uende ukazalie Kenya. Sasa mimi basa hiyo imefika 8 months. Nimeng'ang'ana na jaribu nafanya kazi. Madamu alijua sasa niko na boru. Unajua boru inaenda ikiwa kubwa. Huyo mshosho akasema akiniuliza namwambia hii boru ni ya Mkenya alikuja. Alikuwa bwanangu tukiwa Kenya akakuja Saudi lakini anafanya kazi Jeddah. Yani kujaribu kudanganya tu, lakini stress tu ungeniona hata miguu ilikuwa imevula hivi wenye wananijua. Nilikuwa tu nakaa like pressure iko juu. Sasa mimba nikailea ikafika 8. Mimi nikamwambia nataka kwenda nyumbani. Hapo akanipea 1000. Hata nakumbuka lakini hakuwahi nitaka kuniona hivi na macho. Alikuwa anapea mtu ama alikuwa anakutumia kwa? Alikuwa anakuja na gari kwenye nilikuwa nimehostiwa. Ananipatilia hivi kwa gate hivi amejificha. Simuoni. Hakuwahi niona tena. From there nikaona hakuna lingine, wacha nijipeane. Nikaenda press, nikaulizia kwenye mtu anaweza jishikisha. Sasa hapo ndio niliambiliwa utaenda place ya petrol station. Hapo uende ukae, ugoje mapolisi hapo watakukujia hapo. Mimi sikuwa na lingine. Hapo ndivyo ndio nilifanya, nikatuma mizigo yangu, manguo zenye nilikuwa nazo. Kaenda nikazituma. Ukazituma wapi? Kwa cargo. Kaita watu wa cargo. Ile nusu ya pesa nilikuwa nayo. Unaona bado huku kwetu ninategemewa. Ile pesa nilikuwa nayo nusu nikalipa, ndio wabebe mizigo zangu. Sikuje Kenya. Nguo zenye hata wale sijawahi zipata. Nitakwambia kwa nini. Sasa mimi alafu vile nguo zilienda nikakaa like only 2 weeks. Nikajipeana kwa polisi. Kaenda hapo polisi wakanishika wakanipeleka Tarhir. Sasa vile nilienda Tarhir, kuna Wakenya wenye walijua niko Tarhir. Na bado marafiki wangu wenye wako nje walikuwa wananihurumia juu walikuwa wanaona kana zazalia huko kwa polisi, na bado nimeshawaambia mtoto ni Mwarabu. Sasa vile before nijishikishe nikapigia ule mwanaume. Sasa nikasikia watoto wakiongea. Vile nikamuuliza watoto ni wa nani? Hapo ndipo nilijua kumbe yeye anakuwa na bibi na ako na watoto 3 huko Saudi. Walikuwa wanaongea kama haka vile kanaongea hapa. Sasa hapo nikajua ako na bibi. Na mimi sasa nikaona sina lingine limeisha. Mimi nikajishikisha, nikakaa Tarhir 1 month. Uzuri boss wangu hakuwa ameandikisha makosa vile nilitoroka kwake. Hakuandikisha makosa yoyote. Mimi nilienda tu nikaekelea vidole, wakachukua fingerprint zangu,
na nikafungwa huko 1 month nikingoja hata tiketi zangu zitoke. Na hapo nikakuja. Vile nilikuja Kenya, sasa nimekuja like hata watu walikuwa wanafikiria nitapata mtoto kwa ndege. Juu yani niko na maumivu, miguu imefura, yani niko like stressed. Sawa mami. Na ni karembo sana. Sasa from there sorry. Nikakuja hiyo date ya uchaguzi. Nikakaa huku Nairobi. Watoto wetu walikuwa bado wamenigoja huku. Nikakuja nikaenda hosi huku. Wakaniambia sijui mtoto wako nitavaa date 21. Sasa mwezi next month. Nikaona mimi wacha niende home kwetu Nakuru. Sasa mimi nilienda nikazalia kwetu Nakuru huyu mtoto. Sasa ile kitu ilinifanya yani inaniumizaga sana ni vile sasa unaona mtu alikuja na uongo kwa maisha yangu. Juu kama hangekuja na uongo mimi ningejichagulia either nimpende ama nisimpende. Akafanya nionekane mimi kama nimeenda Saudi kufanya umalaya. Of which nilikuwa kazi. Juu mimi hadi vile nilienda huko ndio watoto wetu hadi walienda secondary wenye wako nyuma yangu. Uliwapeleka? Niliwapeleka. Sasa nikawapeleka secondary na vile sasa ni maisha yangu imekatishwa na mtu mwenye amekuja amenionyesha upendo kidogo. Ameikatisha maisha yangu. Mimi kukuja kama sasa unawaona wote wako huku au wote ni watu wa shule. Ni mimi nakaa na wao huku. Chakula lazima wakule. Sitaki kuambia sina pesa. Nitawaambia aje? Hata kama wanaona watoto mimi yani nikiimagine ile life yangu nimepitia. Sikuwaipewa course. Sikuwaipewa anything. Naona like sasa nashindwa mtoto tena na yataenda kuhangaika the same way kama mimi. Na ni mtoto mwelevu, ni mtu mwenye umempea hope. Wameona shule wetu anajaribu kutusomesha na shida kitu moja ya home kwetu si hakuna mtu anapotea anaenda kuolewa. Wote wanaenda housemaid juu hawana wamekosa mtu wa kuwasomesha. Baba yetu huwa anatupea food. But like ikifika ni mahali like sijui ama ni kushindwa ama nini hakuna mtu anaweza jua. Ikifika ni mahali umekuwa mkubwa mahali anaweza mzazi anasimama na mtoto wake. Anakupea either course, anakupea masomo, hiyo anakata. Unabidi utoroke uende zako ukatafute kazi. Sasa hivi akona watoto wangapi wenye wako na yani anaishi na watoto wangapi wenu? Saizi vile sasa sister yangu alichukua watoto wangu akawapeleka nyumbani kwetu. Alikuwa naishi na wangu na wake saizi wenye wako nyuma yangu wenye wanasoma ni 3 wako secondary school. Kuna mmoja ako course, kijana huyo mwenye umeona hapa. Ako course tunakaa na yeye na kuna mtoto mwingine ako mwenye aliachwa akiwa wa miezi 6. Huyo ako standard 5. Ako home. Sasa wote unaona ni mimi walikuwa wameniangalia. Like mimi na feel vibaya like ati sasa nitatoka one day nikuja hapa niambia watoto sina kitu ya kuwapea. Ama endeni ziwezi walipia. Ama endeni ziwezi wapea chakula. Hiyo kitu inanifinya yani nikijua yenye nimepitia kwa mikono ya watu. Na sikutaka kwangu. Mimi nilikuwa tu napenda kuwa daktari. But unaona hapo sasa yani hiyo kitu inaniumiza. Unaona hii ni January. Sina hata hiyo school fees. Pesa yenye nilikuwa nimesave. Unaona nimekuja. Unaona hiyo yote nimengangana na boru sauti. Sasa hiyo pesa nilikuwa nayo kidogo nimekuja. Unaona bado niko na wao. Unaona hakuna mwenye nimeachilia. Hiyo kidogo tunakula. Imagine tunakula. Ndio nimetumia na mtoto. Nguo zangu hata hazijawahi kuja. Yani kidogo yenye umepata mimi tumekuwa tu tukisimama tunakula sisi wote. Sasa sasa hii ndio hata nashindwa atarudi shule na aje ama ni nini itahappen. Sitaki ati nione nimewafukuza huku ati nianze kuambia kama huyu mmoja alikuwa tu. Mkiwatch World Cup wakati ulikuwa unamwambia huko ndio kwenu. Ulikuwa unamwambia inachezewa country yenu. Labda atakuja kujua. Lakini sasa hii unaona vile sijui ama ni mashida mingi zinanisumbua ama ni aje. Ni nakahurumiaga. Zingine
ukikaangalia hivyo unashindwa mtoto tena atapitia, utamlea aje huku? Utamlea tu vizuri tu, ata adapt, lakini katakuwa karembo sana. Itambidi uwe na choice. Kanakaa kama mzungu. Inambidi. Juu hakuna choice. Unaona sasa kama anafurahingi saa zile unampea attention hivi. Lakini sasa usipompea attention anaanza kulia hapo kama Abi. Yaani ninakuwa na furaha sometimes na niko sad. Juu sikuwa naendea mtoto. Wenye niko na wao yani ni burden kubwa. Lakini mtoto ni baraka. Baraka, lakini siwezi taka mwingine. Siwezi taka. Ni ile maisha nimepita. Sijui ama ni mimi, sijui ama ni aje. Juu mimi nikipata pesa yangu naona niko na watu wengi wa kufeed. Mimi mwenyewe uwezi watupa. Ni ukweli. Umeng'ang'ana. Uwezi. Au ni wangu wote watatu. Wewe tu. Mimi hata sometimes nasema like sina baba ama ni aje. Na si kupenda kwake pia juu hata yeye unaona ameachwa watoto wengi. Bibi yake amekufa, kwa hivyo pia yeye ako na stress zake. Akikusomesha na ukifika class 8 na kupea ile chakula yenye amekupea. Unaridhika. But sasa unaona hapa kwa hii ya high school kupea mtu course at least ukuwe na kitu yenye umejisimamia kama hii yenye niliweza kupea watoto. Kama huyu unaona bro yangu nimeweza kumpeleka course. Ajalipwa sahi. Sahi bado ajalipwa, hajamlipa. Amegoja hapo, ni mimi ananigojea nimpe food ndio aweze kumaliza ile course. Ni mimi anagoja nimpe place ya kulala ndio nimpe ile course. Niko na wasichana wengine wanasoma high school, hakuna kulipwa. Utaanza aje kuambia huyu msichana ati toka uende kazi ya nyumba? Si hali yeye mwenyewe ajitoe. Lakini akikaa hivyo ataona like na kuna huyu mwenye alikuwa ameenda miaka 2 house girl. Then akaona ni kama ni sijui maliteswa. Mimi nikamuuliza kwa nini unataka kurudi shule? Ungeendelea tu. Kaniambia bana shule acha nisome. Na alirudi na sasa ni mtu hata anafanya vizuri. Unajua kuna tukianzia story ulituambia kuna kabiashara ulikuwa umeweka. Kiwa kwa bwanangu. Kale kabiashara sasa vile nilitoka kwa bwanangu sasa unaona mumekosana. Hiyo biashara iliisha yote. Sasa ndio nauliza sasa hivi wewe ni mtu wa biashara. Ni biashara gani unaona inaweza ingia kwa mikono yako na uweze kulea Abi na wao wengine kama kuweka M-Pesa, brothers and sisters. M-Pesa, kuuza soda, maji na vitu kama hizo. Hizo naweza fanya. Mimi nakuwa na biashara ya mkono nikiwa like nikopata like umekaa hivi unafaa kukaa hivi. Nikiwa na biashara yenye kama ya kuuza soda, maji, M-Pesa, kaduka yani kazuri. Hiyo mimi nitafanya vizuri sana. Story yako ni tamu na ni sad bado. But all in all will be well. Siku hata nafikiria like one day nitakuja kuwa tunaomba usaidizi maji. Mimi ni mtu mwenye huwa ni hard working. Saizi miguu sijui manivo zilikuwa na stress. Miguu zangu hata bado sijakuwa normal. Yani sijui hata naweza semaje. Lakini usijali, mtoto anaweza kuwa baraka sana kwako. Unaona vile ni karembo. Usikule. Usikule Abi. Ni karembo sana. Sasa naomba upeane namba yako ya simu ndio mtu aweze kuwasiliana na wewe na Namba yangu ya simu ni 07 27 98 38 39. Irudie. 07 27 98 38 39. Yeah. Jina yako ni nani kamili? Jina yangu ni Sarah Wanjiru Thiongo. Hiyo ndio jina yangu. Yeah. Sasa nikuulize, uko na message? Kuna watu wengi sana, wasichana wengi sana saa hii wana process kama vile uli process kwenda Saudi. Unaweza kuwa na any message kwa?
Mimi naweza tu waambia to be okay. Kaleta. Kujabi. Anko ako hapa. Anko. Unaweza waambia nini? at first naweza waambia Saudi si kubaya. As long umeenda kazi, wewe ukiamua umeenda kazi. But ujue kama hata umepatana na mtu kwa amekwambia nakupenda. Wanaume akuwe Mwarabu, akuwe mzungu, akuwe nani, wanaume ni wale wale. Ukiamua ni mapenzi, ujue ile gharama utalipia. Usione tu mtu anakufurahisha, bibi anakufurahisha juu ya vile sasa hiyo amekuona uko. Akishamaliza na wewe, utamuona tena. Mimi ile pesa anakufurahisha nayo kuna familia, hiyo ni pesa yake yenye anajiwekea kidogo, anakufurahisha nayo for that time. But ukumbuke ile gharama yenye imekufanya uende huko. Mimi sisemi mtoto ni mbaya juu ashakuja. Lakini ujue ukileta mtoto kama huyu ndio utajua maisha ni ngumu. Ile time utaona bore ndio utajua maisha ni ngumu kabisa. So ni ile kitu naweza waambia mtu akienda huko aende afanye kazi. Aende akijua ni shughuli za kazi zimempeleka huko. Wewe ukifanya kazi, ufanye kazi, usaidie familia yako. Juu miradi zako zitasimama kama hizi zangu zimesimama hapa. Ule mtoto mwenye babake hataki kujua anakula ama akule. Na utatupa wewe ukiwa mwanamke wewe ndio utagharamika. Siku hizi wewe unafanya nini? Sasa mimi unaona vile niko na mtoto mdogo. Ile saving nilitoka nayo Saudi hiyo ndio imenisaidia. Ndio nimekuwa nikikula na huyu mtoto wangu na wengine wote wenye umeona. Tunakula, tunajaribu tu kuisave. Yaani kama ni tuseme vile nilikuwa nimejipanga nikiwa Saudi. Kasi mtoto hivi ama nikuwe na mtu alikuwa ananisaidia. Mimi bado ningekuwa maisha yangu iko stable. Lakini sasa unaona kama sasa ni shule inarudi. Watu wanarudi. Hesabie unaishi na watu wangapi hapa? Watoto wako sasa 3 hadi huyu. Na hao wengine ni akina nani? Kuna sisters wangu. Wangapi? 2. Na brother. Au ni 6? Au ndio unaishi nao kwa hiyo? Ndio naishi nao. Wewe peke yako ndio wanategemea wewe? Mimi ndio nawapea food. Ndio wanategemea mimi. Na sasa unaona pia wale wenye wako nyumbani. Mimi ndiye niliwapeleka secondary school. Hata ukiuliza watakwambia. So you have a big heart. Yes. You want to help, unataka kuwasaidia. Yaani hiyo ndio furaha yangu. Nione wamesoma. At least mtu amalize hata kama ni form 4. Unajua ukiwa na barua hata kama ni ya form 4. Mimi saa hizi nitaenda na hizo saa hii hata supermarket niulize kazi. Nitapewa wapi? Sina makaratasi. Lakini unaona huyu mtu akimaliza hata kama ni form 4. Huyu mtu anaweza hata supermarket aulize kazi na apewe. Aende hata kama ni kazi ya walimu. Mimi sasa nitaenda sasa Kenya ile ni education inaongea. Huyu ataenda na makaratasi aulize. Mimi nitauliza wapi? Labda nifanye kazi tu ya house girl ama biashara. Lakini huyo mtu ni mtoto mdogo kama wote wako na madreams zao, lakini sasa hivi hata walikuwa wananiambia shule, unajua wewe ndio tunakuwa tukikutegemea. Ni sasa ujue yeye anajua yeye ndiye mamake. Hiyo historia nyingine yeye hajui. Kujua baadaye. Atajua baadaye. Sawa. Yeah. Tuko family from within Kenya and abroad, Saudi, Gulf. That is the story of Sarah Wanjiru Thiongo. You've heard how she left Kenya, went to Gulf, met someone, and now she has a bundle of joy in her hands by the name of Abigail. And that's basically her story. And now she has a burden to bring her up, as well as her brothers and sisters. And now her children, her 2 other children. You've heard her story. And I think we can stand with her. She went there so that she can change her family's story. She didn't go to secondary school. She wanted and she wants her siblings to go through the education system to the best of her ability. I think we can stand with her, regardless of the situations. That is the story of Sarah. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story. Until next time, have a lovely
time and a very productive 2023.